the babe, niko na swali. Nini hiyo babe? Tangu this year yanze mbona ujeko kinipigia simu like most frequently kitambo nilikuwa nikiona cha calls zako ndo za kwanza. Mbona sikizi unipigia simu? Kumbe sijakwambia hata kumbe nimefanya makosa sana. Mm-hmm. Babe, like let me tell you. Me na kuacha. Ati kuniacha? Babe, mimi nakuacha. Unaona wanasema change is inevitable. And anybody who cannot accept change, change will change himself. Mimi sitaki change ni change. Unajua mimi, huu ulikuwa girlfriend yangu ya 2022. Sasa tuko 2023. Mimi nakuanga na girlfriend ya every year. Hata niko mpaka na ya 2006, niko mpaka na ya 2008, hata 2007. So, yeah, wewe, time yako ya 2022 ilisha. Mbona basi ungeniambia mapema? Sasa sindio, sasa ni 2023. After all that days we no. Your time is over. In fact, mimi I have accepted change. You know, change. You are changed. You have changed. You may change. You have changed. Anza kujipanga, tafuta kitu kingine ya kufanya. Mimi nimekuja.